مدير و في مدرسة ngumu sana jina lake mpaka uwe na nahau nyingi ndipo utakapoweza kuijua. Usipokuwa na nahau nyingi ukawa mweupe kama mimi, napata tabu ya kulitambua jina hili. Lakini pia hilo jina la madrasa ni jina tu. Nimezingatia mwasilishaji wa hilo jina ambaye ndiye linahuika jina kupitia huyo mudiri al-Imamu Nawawi, na wanafunzi wenzangu nyote kwa ujumla wenu, wazee wenzangu, mabinti, kina mama. Kuna alishauri hapa, mzee katika wazee walioko katika mji wa Singida, kama ambavyo mlivyopata taarifa ya kijana mmoja miongoni mwa vijana wa mjini akimwarifisha kwenu. Nyinyi nami tutambue hivyo. Njema shukurana na stahiki Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa fadhila zake ametupa taufiki ya kuweza kukutana katika mujtamaa huu ulionasibika na mambo mawili: moja, katika kuiadhimisha ilmu, lakini pili, katika kufadhilisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walilahi alhamdu, nashukuru kwamba tumeweza kupata fursa ya kutasharafu na mambo yote mawili hayo aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya ndio aliyotuhimiza Mola wetu: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantah. Kwa hivyo ninafurahika kwamba wana London wamekamatana na yale ambayo aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamesemwa yaliosemwa na watangulizi wangu, walimu zangu, ni katika fahari yangu, ni moja katika walionasibika katika kuchangia kunawirisha hadhi yangu, kuinyanyua hadhi yangu ikawa ni yenye kutukuka. Na kumbe mtu mwenyewe hata mkimtazama mnanionaje? Si hamna kitu chote, si lolote, si chochote, lakini napata hisa kupitia wao kwa kazi kubwa ambayo wanayoifanya. Kwa nini nikiitwa nisije? Kwa nini nisije? Kwa nini nisende? Sendi kwa asiyetaka nende, takwenda kwa anayetaka nende. Yashikeni vizuri hayo, japo nafasi yangu inaniruhusu popote palipo na mujitamaa kama huu, wajibu wangu niende. Wanataka hawataki, mimi natakiwa nende. Lakini kwa sababu la ikraha fi din, hapana kukaraishana katika dini, mimi ndani hataki uende, basi usende. Chukueni na hau zote ziwekeni hapo, alafu maana majibu yote mtayapata. Kwa hivyo nimefurahika sana
Napenda nianze kwa kusema kumwagiza shekhe wangu wa wilaya kwa mujibu wa taarifa yake aliyoisema juu ya madarasa yetu hii hapa ya London kupitia maalim, juu ya taarifa yake katika madarasa zote imebaki hapa tu. Kwa hivyo nikiondoka, utakaporudi, basi nikute naye ameingia katika orodha na idadi. Yumo kwenye orodha eh? Apate mathna naye. Bado mathna. Anao. Tayari mathna. Nilikwambia hapo wako watatoa tatu. Una mathna eh? Una mathna eh? Sasa huyo yangu. Na wewe tafuta tu. Allah. Alafu akishapatikana mahari yake peleka hapa. Sawa eh? Alafu zile taratibu za ndani usiniachie mimi. Sawa eh? Kwa hiyo anza kutafuta tafuta huko. Ukimpata tu na mahari na kila kitu peleka hapa. Alafu zile furniture mule ndani mule, sijui godoro, sijui TV, sijui nini, leta hapa. Kama ambavyo nilivyotanguliza maneno yangu ya mwanzo, mbora wa watu ni yule ambaye anayanufaisha watu. Tumiona ni namna gani mwalimu huyu anavyoweza kuwanufaisha watu wa London. Kwa hivyo ni muhali mtu awanufaishe watu alafu yeye asinufaike. Hapana. Kila mmoja anatakiwa anufaike kwa mwenzi wake. Kama ambavyo mimi nilivyonufaika na gari langu. Na gari langu liminufaika na mimi kunileta hapa. Yani gari liminufaika na mimi niminufaika kupitia gari. Kwa hivyo na nyinyi mabwana, kwa maneno haya ya Mtume, mbora wa watu ni yule anayewanufaisha watu. Lakini pia na bilaksi yake, na wanayenufaika, hao watu wanayenufaika na huyo mtu, na wao wanufaishe huyo anayewanufaisha. Tanaeleweka? Kama ambavyo ilivyo, simeoa nyie? Kwa wale mlioa? Wanawake hao wanawanufaisheni eh? Na nyinyi na wanufaisha, kwa sababu huna libasu lakum antum libasu lahunna. Hii nguo imenufaisha mimi, lakini na yenyewe nguo imenufaika kuvaliwa na mimi. Na hakuna mtu asionufaisha watu bwana. Kila mmoja kwa nafasi yake anayo nafasi hii ya kunufaisha. Kwa hivyo tusidharauliane. Kila mmoja anaye manufaa katika nafasi yake. Mimi binafsi nichukue fursa hii kuwapongeza walimu wangu wa mkoa wa Singida kwa jitihada kubwa ambayo mnayoifanya katika kubalighisha ilmu kwa umma.
Niliwahi kusema siku moja, lakini sikufahamika vizuri kwenye hadhara ya huyu bwana huyu. Huyu bwana huyu. Huyu. Nikiwaambia mashehe wa kata, hawa walimu hawa wanapokuwepo kwenye kata zenu, yani nyinyi ni lazima mjifahari kupitia kwao. Kwa sababu hawa wanafanya kazi zetu sisi, ambao sisi tuna wajibu wa kuwasapoti bwana. Lakini kwa bahati mbaya sana, baadhi yetu hasa mashehe wa kata hatupendezeshwi sana na uwepo wa walimu katika kata zetu, na maimamu wengi wa misikiti hawapendezeshwi sana na uwepo wa walimu katika misikiti yao na madarasa yao. Kumbe uwepo wa walimu katika kata zenu ndiko kunakonawirika kata zenu, na uwepo wa madarasa wa walimu katika misikiti yenu ndiko kunakonawirika misikiti yenu na madarasa yenu. Kwa hivyo niwaambieni tu mashekhe wa kata na maimamu, alaikum bilhirs. Juu yenu sasa ni kufanya pupa. Wa alaikum salam. Ya kuwapupia sana hawa walimu, na mjue kwamba hawa walimu ni watu kama nyinyi. Hawa ni majini. Walimu ni majini au malaika hawa? We jini? We malaika? Yaani mwalimu yuko kama wewe, unatamani na yeye anatamani jipi ujue kama wewe unavyoweza kutamani. Ehe. Na mwalimu pia anatamani. Si kwamba wewe akawa ni mwalimu tu basi ndo akawa amechukua nafasi ya Jibril, hapana. Na wewe pia ni mtu kama wewe, kadri utakavyokuwa unatamani basi elewa na mwenzangu huyu naye anatamani. Sasa kwako wewe unashikika na maelekezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo tamaa yako unayotamani uwe na hicho unachokitamani, basi Mtume anakuambia hicho unachokitamani hicho, ahibba linnas ma tuhibbu linafsik. Kwa hivyo hicho unachokitamani wewe nacho mtamanie basi mwalimu pia awe nacho, akipate hicho unachokitamani wewe kabla ya wewe, kwa maana ya kujenga mahaba alielekeza na ukamilisha ukamilifu wa imani, ni yule ambaye anayempendelea kheri ndugu yake Muislamu kile ambacho anachokipenda yeye. Sijui kama naeleweka hapa. Watukufu Islam, kikubwa kilichopo kwetu ni kuwa na tawadhu. Vijana, ili mfanikiwe, ili mfaulu, hata kwa ilmu ndogo hiyo mlionayo, manufaa anayenufaika mwanafunzi ni katika tawadhu. Katika kugawanyika kwake, tawadhu kwa mwalimu wako, tawadhu kwa wanafunzi wenzi wako, tawadhu kwa jamii ambayo inayokuzunguka. Na kila mmoja katika tawadhu hizo, kila moja ina daraja yake, na kukupeleka katika daraja iliyokuwa ya juu pamoja na ilmu yako ndogo. Sisi sote hapa tunamjua Imam Shafi. Amepata tabu sana katika
historia yake juu ya usomaji wake. Lakini amekuja kupata daraja kubwa kwa sababu tu ya heshima na tawadhu aliyoonyesha umma kwa mwalimu wake. Alhamdulillah, vijana mnasoma kwa walimu juu ya walimu, sivyo eh? Huyu ndo anayekuanzisha, na kadri inavyokwenda hawalingani watu katika ilmu. Kutokulingana kwao ni kwa maneno haya ya Mungu, kullu kana al-bahri midada likalimat, yachukuliwa mabahari yote ya ulimwengu mzima yawe ndio wino wa kuandikiwa ilmu. Mabahari yale yote atakauka, lakini ilmu itabaki vile vile. Na hizi elimu tulizonazo ni chache tu, ni ndogo katika sehemu miongoni mwa elimu. Sasa nimalize kwa kumzungumza huyu Imam Shafi, ambaye kwamba moja miongoni mwa siku katika darasa kulipatikana mtihani wa shekhe wake kwa kujiliwa na mmoja miongoni mwa waja, akimpa habari ya mkewe amefariki na ana ujauzito. Kwa hivyo akamwomba shekhe afanye utaratibu na wao kwenda kufanya maandalizi ya mazishi. Kisa kinaonesha Imam Shafi rahimahullah alichofanya ni kuinua kidole kumwomba ruksa mwalimu wake aende msalani. Mwalimu kampa ruksa, kaashiria ishara zote za kwamba pale palipo na maji pale kwamba anayafuata maji na kuchukua lile birika la maji na kwenda msalani. Kumbe bwana yule kazunguka, pozunguka kaliweka birika pembeni, ndiyo mpaka kwa yule bwana akamwambia, shekhe, nimetumwa na shekhe, anakutaka radhi, anakuomba msamehe na anakuhimiza fanya haraka kwenda nyumbani. Kishafika nyumbani, yule mtoto aliotumboni mkafanya utaratibu wa kumpasua yule mama, mumtoe yule mtoto, mumwandae kinamna yake na mama andaliwe kinamna yake, kila mmoja aende azikwe. Yule bwana kafanya mbio kenda, kamkuta mkewe, chukua kisu, chana tumbo. Vile anachana tumbo, anamkuta mtoto yule ndani, katika ukosefu wa mama, ile pumzi yake, anakuta na mtoto sasa ndo anapiga piga mateke na yeye anataka. Kwa hiyo baada ya kuchana tu ikapatikana ile oxygen, basi kijana akapata uhai. Kwa hivyo mama kafa, mtoto kapatikana hai. Huyu mtoto kapatikana hai kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya hajajisifu. Haja? Wala hajasema kwamba shekhe bwana siku moja alijiliwa na mtu ametoa masala haya kwamba kafiliwa. Kwa hiyo shekhe asende mkamwandae tu, tutakwenda kuzika, nakuja kuzika. Mimi nikatoka nikafanya kadha kadha kadha, hajafanya hayo na wala hakujua kilichoendelea hapo huko mbele. Miongoni mwa siku katokea mtu mwingine hivyo hivyo, kenda kwa shekhe hivyo hivyo. Ala, Imam Shafi naye kaomba ruksa hivyo hivyo kama alivyofanya ada ya mwanzo. Lakini na yule alipokwenda kufanya alivyoelekezwa, naye akabaktika, kitoto kikawa hai. Hapa yamepita muda wa masiku
mpaka mtu anafika baligh, mpaka mtu anafika kuoa ni muda mrefu eh. Lakini pia muda wote huo wale watoto mpaka wanakuwa, Imam Shafi bado yuko wapi? Bado yuko wapi? Yuko darasani. Sio mnanielewa? Mpaka imefika wale waliofikwa na mikasa hiyo katika kuhadithiana, mmoja mtoto wa kike, mmoja mtoto katika kuhadithiana, shekhe huyu bwana ametufanyia mambo makubwa bwana. Kwa hivyo unaonaje hawa watoto tukawaozesha? Unaonaje hawa watoto tukawaozesha? Na muozeshaji awe ni shekhe yule yule ambaye aliyetoa Ibrahim mpaka hawa watoto wakapatikana. Shekhe kaendewa, kakutikana kwenye darasa lake, kaelezwa habari hizi. Shekhe analeta kumbukumbu zake, haijawahipo kutokea hata mara moja kumtuma huyu kijana. Kwa hivyo shekhe kusema ndio, kusema kashindwa, na kusema hapana sina nilotuma, akawauliza tu, huyo kijana katika hao wanafunzi wangu nikikuleteeni mtamjua? Au nikikuiteni pale kwa wanafunzi wangu mtamjua? Kusema bila shaka tutamjua. Bas, kaweka pale nje, kawaita wanafunzi wake, kaweka pale darasani kwake. Halafu akawaita, haya tazameni katika wanafunzi wangu ni yupi lomtuma, muda umekuwa mrefu. Basi wote wale wakamwelekea Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Na ndipo lilipoanza kunasibika jina la Imam Shafi. Kwa sababu jina la Imam Shafi si jina lake. Na nyote mnajua kwamba hilo si jina lake. Analo jina lake. Tukienda darasani tutapata kujua huyu Imam Shafi jina lake haswa yeye ni nani. Hili la yeye kuwa ni Imam Shafi ni pale alipoashiriwa mwalimu wake na wale wazee wawili alonusuru watoto wale, ndipo shekha alipokwenda kushika kichwa chake yule bwana na akamwambia, wewe ni mwokozi, wewe ni mwokozi. Na ndipo siri, burhani na darja ilipoanza kupanda. Hakutoka Imam Shafi na shekhe, hakumtuma Imam Shafi. Tazameni ni jinsi gani wanafunzi mnavyotakiwa kulinda, kuchunga insafu ya walimu zenu. Mtakapochunga insafu za walimu zenu, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya visababisho katika lub yako. Mnajua lub? Lub, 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 mnajua lub? Ha? Ataifanya akili yako kuwa ni akili ilobora katika akili. Kwa hivyo ni wahusieni, kwa sababu wengi hapa ni wanafunzi, kuweni na tawadhoi kwa walimu wenu na wazee wenu na jamaa wanayekuzungukeni, ili mpate siri na daraja kubwa. La mwisho, walimu kuweni wamoja, kuweni wamoja kwa ajili ya Mungu, kuweni wamoja kwa ikhlas, kuweni wamoja kwa manufaa ya dini, kama ambavyo mudiri, naibul mudiri hapa alivyoelekeza. Naeleweni, kila siku nasema na si nitoacha kusema, mafanikio ya mkoa wa Singida upo kwa ajili ya nyinyi walimu, na maangamizi ya kuangamia mkoa wa Singida yapo mikononi mwenu nyinyi walimu. Kwa kuyajua hayo, ndio maana mimi na mashehe zangu wa wilaya wanayefungamana kidhati na mimi, wanayekubali yale ninayoelekeza kama shekhe wenu huyu wa wilaya, ndio mnayoyapata mafanikio haya. Kwa wale
wanayeshikamana na maelekezo yangu, walimu wananufaika. Na nataka nikwambieni, kama hamjui, hakuna kiongozi aliye katika wakati mgumu katika madrasa zote za mkoa wa Singida kama mimi. Na kuna vitu ambavyo ninavyojitoa muhanga, nyie hamjui, kwa ajili yenu. Na tukifika kwenye hilo, mpaka kwenye madrasa za wale mnayowaita wanempinga mtume Manswari, sijui mawahabi, mimi nasimama kwa maana ya ulezi na kwa maana ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kwenye vitu vilivyokuwa vizito vigumu, nyie hamjui na hamtojua, kwa sababu sifanyi kwa sababu yenu, nafanya kwa sababu ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kipindi kingine, kupitikia huo huo ubinadamu wenu, mnafika pahala mnajisahau, mnataka kumwagia tofali la udongo maji, linafika pahala ni tofali la tope kweli, lakini ukimwagia maji unakuta hali horojeki, unakuta ile ile tope, kwa hayo hayo maji unayomwaga unakuta linaimarika. Sijui kama mnanielewa. Haya. Kwa hivyo mimi nimeshachukua ahadi kwa Mungu na mtume kumsimamia mwalimu yoyote aliye ndani ya mkoa wa Singida, anayesimamia, anaelekeza maelekezo, anayetoa taaluma ya dini katika madrasa yake, haijalishi ananiafiki wala haijalishi haniwafiki. Akiniwafiki sawa, asiponiwafiki mimi natekeleza wajibu wangu kulinda haki zake yeye mwalimu. Na nyie wazazi, ninawasihi sana, msiwe tayari na kila ambaye anayetengeneza fitna kwa ajili ya walimu. Kila mmoja ana mapungufu yake hapa. Aliyekamilika hapa anaambie nani? Nani? Ni nani? Nani? Sasa kama mnajua nyinyi mna mapungufu, jueni na walimu wana mapungufu. Katika mapungufu yao hao, bora ya mapungufu yao, waiteni, kaeni, waelekezeni. Adinu nasiha, au hamjui? Adinu liman, liman bas. Kwa hiyo mwiteni mwalimu, mpeni nasaha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya mtume na kwa ajili ya manufaa ya dini. Sawa sawa, hebu tuambizaneni ukweli hapa, wazee nyie, vijana nyie, hebu tuambizaneni ukweli hapa. Nani huko ajaji kwa huko pembeni pembeni huko, alafu akaokota katoto huko katika pita pita zake kacheza rafu huko, nani? Hebu niambieni. Maanake kama hujacheza rafu huko, maanake bado ule urijali wako, ushababu wako haujaufanyia kazi sawa sawa, si ndio? Sio, mnanielewa au mnielewi? Al-Imamu Nawawi, naomba mkubwa hapa kanielewa. Ngoja nikwambie. Asante. Asante. Shoot, tunaelewana eh? Sasa kwenye hili pia tukubaliane kwamba dini hakuna mtu ambaye anayetembea barabarani hapa kakosa kujikwaa bwana. Kujikwaa hakupo bwana. Sheikh Ibrahim, kujikwaa hakupo, hakupo. Na ukishajikwaa ndio umeshaanguka. Ajalia ndio umeanguka chini po, ndio huwezi kuinuka. Kwa sababu gani unainuka? Sio umejikwaa. Kwa kujikwaa imo hiyo, hawa imo. Na kujikwaa ipo kwa ajili ya waliojikwaa. Kwa hivyo, naam, nafikiri mtakuwa mmenielewa.